Hello lovies, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika supu ya ng'ombe. Rahisi na ni tamu sana. Asanteni kama umeclick kwenye video hii, usisahau kulike, comment na kushare, and let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa niliandaa nyama yangu kilo moja kama mnavyoona hapo, nyama kwa ajili ya supu, kulikuwa na mafuta kidogo. Pia katika viungo vyangu kulikuwa kuna karoti, kuna hoho, kuna kitunguu swaumu, kuna tangawizi, pia kuna limao na pia kuna chumvi pamoja na black pepper au pilipili manga. Cha kwanza kabisa, hili pishi langu la leo nilipika katika jiko la mkaa. Nilikuwa nataka supu yangu itoke tamu sana, kwa nikaona lazima nitumie mkaa. Kwa nikaweka nyama yangu katika sufuria kama mnavyoona hapo, kisha nika kitunguu swaumu na nikasagia hapo tangawizi yangu vizuri kabisa. Na baada ya hapo nikakoroga vizuri, kisha nikaifunikia, nikaiacha iweze kuanza kuiva na maji yale ambayo nilikuwa nimeyaoshea kwa muda kama wa dakika 5-6, then nitarudi kwa ajili ya step inayofuata. Pia niliweka na chumvi kijiko kimoja kidogo, kisha ndo nikakoroga na kufunikia kama mnavyoona hapo. Baada ya dakika 5 sasa nikatoa mfuniko wangu. Maji yangu yalikuwa yote yameshakauka vizuri. Hapo alikuwa mbakia tu mafuta. Kwa hiyo nilichofanya nikachukua black pepper yangu nikaweka. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba uangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kutengeneza au kupika supu yako. Baada ya kuweka black pepper nikakoroga vizuri. Sasa hii black pepper ni optional. Kama haupendi black pepper au una watoto nyumbani, unaweza usiweke. Baada ya kuweka black pepper sasa nikaweka maji kiasi cha lita 1. Na baada ya kuweka maji kakoroga vizuri na kuiacha sasa iive kwa muda kama nusu saa. Baada kama sasa ya dakika 30 kama mnavyoona supu yangu imeshaanza kuwa supu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaweka tu vitunguu vyangu, nitakoroga afu nitaifunikia kwa muda kama wa dakika 2, then nitarudi kuweka viungo vyote vilivyobakia ambao ni karoti pamoja na hoho. Baada ya dakika 5 sasa nitaweka karoti pamoja na hoho zangu kama mnavyoona hapo, then nitakoroga vizuri kabisa na zenyewe nitaziacha ziive kama muda tu dakika 2, then nitaweka limao langu. Limao lazima uliweke mwishoni ili uweze kupata zile flavor zote, uzipate kabisa pale mwishoni kabisa. Japokuwa naonaga watu wengi wanaweka limao mwanzoni, sishauri sana. Limao ni vizuri kaleka mwishoni. Baada ya dakika kama 3 kama mnavyoona hapo sasa viungo vyote vimeshachanganyika vizuri kabisa, na mimi nitakachokifanya nitaweka tu limao langu. Ambapo limao langu nakuwa nimeshalikamulia pembeni, kwa hiyo nitaweka ile mchuzi wa limao. Nitaweka vizuri alafu nitakoroga, nitaacha kama dakika 2, then nitatoa supu yangu. Supu yangu ni tamu sana na rahisi sana kupika hii supu. Kama haujui jinsi ya kupika supu, naomba please uangalie recipe na follow recipe to the T, na uhakika kwamba utapata supu iliyo tamu na ni bora zaidi. Asanteni kama mmeclick kwenye video hii na mmeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Mbarikiwe sana. Asanteni sana lovies, msisahau kusubscribe, msisahau kunifollow pia Instagram, natumia the same name Miss Masao. Pia msisahau kushare na wapendwa wenu hizi recipes, na nina recipes nyingi huku chini, naomba muangalie kama hamjajua kwamba nina recipes nyingine. Kama hauja subscribe, naomba please usubscribe. See you next time lovies. Bye bye.